Akiongea mjumbe ameongea kwa niaba ya klabu. Ahmed Ally amezungumza kwamba Simba ndio timu bora hapa Tanzania kuliko timu zote msimu huu 25-26 na kuwaaminisha mashabiki kuwa Simba haikustahili kupata sare ambazo amezipata katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, bali kuna watu ambao wametaja kuwa kwa makosa yao wakaweza kunyong'onyesha Simba na isishinde katika mchezo husika, lakini anasema wengine kwa makusudi yao, wengine kwa roho mbaya ambazo walizonazo ndio wamekwamisha Simba kufikia hapo. Akitaja mechi ya Zanzibar ambayo ligi kuu alicheza dhidi ya kikosi cha Young Africans, mechi ya dabi, kwa sare zote ambazo wanazo Simba hivi sasa, ama kwa alama zote ambazo wamedondosha mnyama kwenye ligi kuu mpaka kufikia hii leo, ni kweli wao wenyewe hawakuwa na makosa binafsi, bali kuna watu waliingiza mkono na kuwadhoofisha mpaka hivi sasa wana alama 36 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. So kweli. Na pia nalijua hilo. Nimemsikia anasema kuna baadhi ya michezo wanakubali kwamba ni walizidiwa bwana mpinzani. Wale ambao walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Azam, mechi pekee ambao walipoteza msimu na TRA ya juzi kwa mbele sare. Ni mpinzani aliwazidi. Kulikuwa hakuna sababu nyingine ambayo ipo nje ya wao. Ukifanya tathmini kwenye ligi nzima ina timu 16. Ndio. Kila timu ina mechi ambayo walishindwa kushinda, kwa maana walitoa sala au walipoteza kwa sababu ya makosa mtu mwingine. Yaani makosa ambayo sio ya kwa wao. Na huyo mtu mwingine mara nyingi ni mwamuzi. Kwa sababu hata hizo mechi ambazo anazitaja hapo anazungumzia waamuzi. Kila timu kwenye ligi kuna mechi ambayo walipoteza, walitoa sare, au walishinda magoli machache kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Hakuna timu ambayo ishawahi kwenye ligi ambayo haina ile tukio. Hata wale KMC wanaoshuka daraja hivi sasa au wanaelekea kushuka daraja kwa sababu wako chini kule, na wao KMC ukichukua mechi zao mchezo 18 mpaka muda huu, katika mchezo 18 ambao wamecheza ligi KMC msimu huu, kuna mechi ambazo walipoteza kwa sababu waamuzi hawakutendea haki. Na ndio hivyo pia kila timu kwenye ligi, katika hizo timu 16 kuna mechi walishinda au walipata sare kwa sababu kuna mtu alikosea, kwa sababu mwamuzi alikosea. Kila timu ipo hivyo. Bado nitumie mfano wa timu chache. Ndio. Kwa mfano Azam kuna mechi imeshinda kwa sababu mwamuzi alikuwa upande. Yaani kuna tukio litokea tu ile likaamua mechi. Zipo hizo mechi. Lakini pia kuna mechi ambazo Azam kapoteza au katoa sare kwa sababu mwamuzi alikuwa upande wake. Kwa mechi zidi ya JKT, mechi ilisha kwa sare bao 1-1. Lakini kuna matukio pale yalitokea. Kwa mfano tukio la Modbeka ile kanyaga Lusajo Maikenda dakika za mwanzoni kabisa. Ni tukio ambalo Lusajo atakiwa adhibiwe kadi nyekundu, na inawezekana kwa muda ule Lusajo Mohamed Bakari wa JKT kanyaga Lusajo Maikenda, inawezekana kwa dakika zile, kwa sababu kwa dakika za mwanzoni Mohamed Bakari angepata kadi nyekundu, JKT ngoma pungufu, ingekuwa ni faida kwa Azam, maybe wangeweza kushinda, isingekuwa ni sare au ni Azam. Ukija pia kwa wao wenyewe Simba, kuna mechi ambazo kweli mechi imeisha haba ni bila hizi sare ambazo unakuta maamuzi alifanya makosa. Kwa mfano amegusia mechi ya Azam ni sawa, lakini pia kuna mechi ambazo wameshinda kwa sababu maamuzi alifanya makosa. Kwa mfano mechi zidi ya Singida Simba 22-1, sio? Lakini kuna matukio mawili ya penalty ambayo alimfanya maamuzi afungiwe, maamuzi wakati pamoja na line 2. Kwa wao pia walinufaika. Kwa hiyo ni hoja fulani hivi dhaifu sana. Yaani hakuna timu ambayo inatakiwa ije ivimbe hadharani kwamba sisi bwana hatushindi au mechi zote ambazo sisi tumeangusha alama ni kwa sababu waamuzi wanatuonea. Ni hoja dhaifu sana. Na pengine kauli hii inamaanisha nini? Haina maana yoyote tu zaidi tu ya kujaribu kurudisha
Imani. Yes, ni imani kwa mashabiki. Kwa sababu baada ya mechi kuisha, sio walikuwa mashabiki walimuita pale. Wakawa wanamwagiza. Aenda kauliza wachezaji kwa nini hawaperform. Sasa ni kauli za kurudisha tu imani. Hivyo, lakini hakuna kitu kingine kipi. Lakini kwa shabiki yote ambaye anaangalia mpira kila siku, mechi zao anaziona, si sio kweli kwamba Simba kila mechi ambayo ni yeye peke yake ambaye anapotana na hicho jambo. Si kwamba ni jambo zuri alitetea, lakini ndo mpira ulivyo. Yani kuna vitu vingine ni nature. Havitokei kwa bahati mbaya, vipo. Kila msimu ukiisha kuna mechi ambazo utashinda kwa sababu ubora wako. Juzi niliona Barcelona wamecomplain kwa sababu wamenyimwa penalty ambayo walitakiwa kupata dakika ya 54 ya mchezo dhidi ya Atletico, haikwenda kutazama kwenye VAR na muamuzi akapeta. Kwa hiyo wao wakaenda kuandika barua FIFA wakilaani kile kitendo kilichotokea, lakini pia wakilalamika na kuhitaji kutendewa haki. Real Madrid juzi tu hapo baada ya mechi ya Bayern, pia nilimsikia kocha Beloa akilalamika kwa nini muamuzi wakati kama Michael Oliver kama sikosei akumuonesha kadi Jonathan Tah anaenda kumkanyaga kwa nyuma hapa karibia na kifundo cha mguu Kylian Mbappe. Yeye alikuwa anaamini Jonathan Tah atakiwa atoke apewe kadi nyekundu. Ni mambo ambayo yapo, sio tu huku, kila sehemu yapo. Kwa hiyo ni hoja za UEFA mimi. Kwenye isho ubora pia Simba sio timu bora namba 1 sasa hivi kwenye ligi. Sio timu namba 1 kwa sababu unajua kikosi cha kwanza cha Simba sasa wastari wakijipanga kina wachezaji 8 wapya. Okay. Ambao wameingia dirisha dogo. Kwenye mchezo 10 ya mwisho ya ligi Simba kashinda 5, kasale 5. Uwezo kwa timu bora kwenye ligi kama umebalance timu fulani hivi ambao wapo kwenye harakati za kutengeneza ubora, lakini wao sio timu bora namba 1 kama yeye anasema. Wangekuwa wao ni timu bora namba 1 kwenye ligi kwa sasa, kwenye michezo 10 ya mwisho ambao wameishinda, inawezekana zaidi ya nusu wangekuwa wameishinda. Hiyo mechi ya Azam ni kweli maamuzi labda alikuwa na makosa yake, hiyo penalty mbona alimikia ya Albasagi. Lakini wao Simba walikosa nafasi ngapi? Nyingi ambazo zitakiwa zifunge magoli. Sasa kama timu ina ubora, how come sikosa nafasi zote hizo? Sababu maamuzi kweli alifanya kosa hili moja kwa kunyima penalty, lakini kabla hata penalty dakika kwanza tuseme na mwalimu kakosa goli yeye na Ishimanula. Pale pia maamuzi kahusika. Maana ubora unapungua. Okay. Na ile mechi imeisha. Maamuzi ndio alikuwa discussion. Lakini mashabiki wengi waliwavaa wachezaji wao akiwemo Selemani kwa nafasi ambazo walikuwa wanazikosa. Maamuzi iko ni hoja ya pili. Kwa sababu penalty pia sio goli sasa. Penalty ni nafasi kubwa wazi, of course unatakiwa kama unastahili kupewa, sio ambao ukipata kwa sababu ni nafasi kubwa ya wazi. Lakini unaweza kukosa pia. Lakini unastahili kupata kama ni kweli kulikuwa na ile tukio. Kwa hiyo ni kauli fulani hivi tu ya kujaribu kurejesha imani kwa mashabiki wao na vitu vingine kama hivyo. Sawa. Lakini hichi ambacho wanakitengeneza hivi sasa kila faida kina hasara. Ukiwa watengenezea, unajua hichi matokeo yake nini? Wale wazee juzi walitisha pesa. Ndio. Wale ambao wakasema tumtaki huyu. Tampia kipapai Rajika. Matokeo yake ndo haya. Hawa mechi inayokuja. Labda kwa mfano Simba kapoteza. Nao labda sare. Kuna goli lao mmoja bado limekataliwa na maamuzi yakiamini offside lakini sio offside. Na hapo kuna nafasi 5 za wazo ambazo wamekosa wao wenyewe. Hiyo mechi kisha watu wanalaumiwa nani? Atalaumiwa mchezaji aliyekosa magoli au maamuzi? Maamuzi. Sasa hapo ndo wanapanda hivyo kwamba wanajaribu kutengeneza mazingira ambao kuna sehemu ambao ubora wa timu yao ndio ambao unawakwamisha. Hata ile mechi ya dabi ni kweli goli lao lilikataliwa Selemani, lakini kabla Sele kukosa goli kuna nafasi Mwemba alikosa yeye na Djigui Diarra, yeye na golikipa akosa nafasi. Kwa hiyo kama hajafika huko dakika 70 kitu ambako Sele goli lake lilikataliwa, kipindi cha kwanza Simba itakiwa funga hata mabao 3. Alikana hizo nafasi zilikosa. Kwa hoja ya kwanza bengwa ni ubora wa wachezaji ambao ndio ambao unafanya mechi zao mingi. Kwa mpaka sasa hizi mimi sijaona mechi ambayo imeisha Simba akashinda kupata ushindi kwa sababu ya maamuzi peke yake. Yaani mechi nyingi Simba hashindi
kwa sababu pia ubora wake umechangia kuto kushinda. Sawa. Na wananchi Young Africans wamepata bao katika dakika ya 68 ya mchezo kupitia Maxim pia Zingile akiweza kumalizia mpira wa Edmund John pale, na mpaka hivi sasa dakika ni ya 70, mabingwa watetezi wamepata bao la uongozi. Tumeiona TMA ikiwa kwa uzuri kabisa katika eneo la kuzuia. Kwenye kushambulia kuna chochote wanaweza kakifanya katika hizi dakika 20 zilizosalia, ama tutarejea kuona nyavu zikiendelea kutikiswa kwa upande wao? Ujue muda mzuri sana wa kuendelea au wakati mzuri wa kufunga mabao zaidi ni pale ambapo unafunga goli, lakini pia ni wakati ambapo unaweza kuruhusu. Na inawezekana pia wewe uliyefungwa ukapata kuweza kusawazisha, lakini pia unaweza kuruhusu mengi zaidi. Kwa sababu yule ambaye amefunga ni muda ambao anakuwa kwenye furaha hivi na sherehe. Kuna wakati anaweza kupoteza makini. Ndio maana unakuta ni rahisi sana kukuta dakika ya 60 timu imefunga goli, alafu dakika 62 au 61 mwingine akasawazisha.